namuweka yeye akiwa very beautiful na hata very smart. Kwa hivyo Mungu akubariki, na ndio nimeona hata msichana wenu anakaa hivi ametoa kasmile kingine ambayo ni kamkufu sana. Pokea salamu za wenzenu wa kutoka Buruburu. I was there in the first service na nikahubiri first service. Asubuhi na mapema nilikuwa na kikao cha wazee na niwaambia ninakuja hapa kanisa, nimewaambia hivyo, wakatutuma na salamu zenu, zipokeeni katika jina la Yesu Kristo. Kanisa ambalo tunalihubiri liko tu karibu na police station ya Buruburu, inaitwa Full Gospel Churches of Kenya Buruburu, just next to Buruburu Primary and Buruburu Police Station. Hapo ndipo tuko na tunashukuru Mungu, na tukienda na nyinyi mtupe salamu za watu wale wako. Sisi sawa. Amen. Asante. I am so grateful to stand before you today. Niko na furaha sana kusimama mbele zenu. This is the day of the Lord that we have gathered here. Ni siku ya Bwana ambapo tumesimama mahali hapa. The Lord has the word for us. Bwana ako na neno kwa ajili yetu. The main purpose of my coming here. Shabaha ya kuingia mahali hapa. Through the invitation of Pastor Jeremiah. Kupitia mwaliko wa mchungaji Jeremiah. First to bring the word of God. Ni ya kwamba kwanza nikalileta neno la Mungu. The second thing is to officially open this chapel. Jambo la pili ni ya kwamba nikaweka wakfu chapel. Where the Lord has established his altar. Mahali ambapo Bwana amewekeza madhabahu. Through that I start with bringing the word of God. Kupitia haya nitalileta neno la Mungu. Allow me to bring the word of God from the book of Luke chapter 19. Nikubalie nileta neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Luka mlango wa 19. The gospel according to Saint Luke chapter number 19. Kitabu cha Luka mlango wa 19. From first one up to first number 10. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. It is a very very interesting chapter. Ni kifungu ambacho kinavutia sana. It is a text that will have a lot of things that will help us. Na ni kifungu ambacho kiko na mambo mengi ambayo yatatusaidia. As we think about Jesus Christ whom we love. Tunapofikiria kuhusu Yesu Kristo ambaye tunampenda. Now the title of my message. Kichwa cha ujumbe wangu. Is maximizing our potential. Ni kutumia vizuri uwezo ulio ndani yetu. Maximizing our potential. Kutumia vizuri uwezo tulio nao. God has given us a potential. Mungu ametupa uwezo. We have ability and power. Tuko na uwezo na tuko na nguvu. To do exploit in the field that God has given us. Kufanya makuu pahali ambapo Bwana ametupa. Potential within us. Uwezo ulio ndani yetu. Can just grab the mountain. Unaweza ukatuwezesha kupanda juu ya mlima. We can go down to the valleys. Unaweza ukatusaidia kupita mabonde. Through this power that God has given us. Kupitia nguvu hizi ambazo Bwana ametupa. When you are born, wakati tulizaliwa, God has given you power. Mungu alikupa uwezo. He has given you authority. Amekupa mamlaka. You have potential within you. Mungu ameweka uwezo ndani yako. We are all born very small. Sote tunazaliwa tukiwa wachanga. As the time goes by, lakini wakati unaposonga, we realize there is the power within us. Tunatambua ya kwamba kuna uwezo ndani yetu. The prominent people in the world, watu ambao wanajulikana katika ulimwengu, the people that we call great men and women, watu ambao tuwaita watu ambao ni wakuu, they had the first day when they were born, walikuwa na siku zao za mwanzo, and some of them are born very minute, na wengine walizaliwa wakiwa duni sana. And as the time goes by, na siku zinaposonga, they continue just showing what is within them. Wanaendelea wakithibitisha yale ambayo Bwana amewaambia. Na mwisho wa siku, we see them be great. Tunawaona wakiwa watu wakubwa. And we call them great men and women. Tunawaita watu wakubwa wa Mungu. They are those who misuse their potential. Kuna wale ambao hutumia vibaya uwezo wao. That is why we have people like Hitler. Na ndiposa tuko na watu kama Hitler. Although they were created. Hata ingawa waliumbwa. In potential within them. Wakiwa na uwezo ndani yao. But they misuse that potential. Lakini wakatumia vibaya. That is why we have people like Amin. Ni pasa tuko na watu kama Idamin. Who were given power. Ambao walipewa uwezo. But at the end they misused this power. Lakini mwisho wao wakatumia vibaya. But we also have men and women. Lakini tuko na wake na wao. Who have left impact in the world. Ambao wameacha nafasi katika ulimwengu. And they have done a lot in the kingdom. Wamefanya mengi katika ufalme. Some are recorded in the Bible. Wengine wameandikika katika Biblia. And others are in our history book. Na wengine wako katika vitabu zetu za historia. They have helped humanity. Wamesaidia wanadamu. And they have brought a lot of changes. Na wameleta mabadiliko. They have innovated many great things. Wameunda mambo mengi makubwa. And they are in the book of history. Na wako katika vitabu vya historia. Because of their innovation. Kwa sababu ya ujuzi wao. And they are also people who are called healers of faith. Lakini kuna wengine wanaitwa mashujaa wa imani. And according to the scripture. Ambao wameandikika katika Biblia. Maximize their potential. Ambao walitumia vizuri uwezo wao.